Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 8. Tunasoma kuanzia mstari wa 8. Neno la Mungu nasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako huko kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hedekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Huu ndio uumbaji wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu kuna hekima kubwa na mafumbo ya Mungu na siri za wokovu ambazo Mungu ameziweka ndani yake. Kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ametaka tuyajue hayo ili tuishi kama yeye anavyotaka. Mungu anaonyesha upendo wake tangu mwanzo wa uumbaji, kwamba anaipenda nchi yake, au anawapenda wanadamu katika ulimwengu huu. Hata akaandaa kila kitu, akaandaa neema juu ya neema kwa wanadamu wote. Hii ndiyo neema ya Mungu na huu ndio upendo wa Mungu. Siku zile Mungu alipoumba mbingu na nchi, akamuumba mtu, akaiweka bustani yake huko mashariki. Katika hiyo bustani akachipusha kila aina ya mti unaofaa kwa chakula na unaotamanika, akaweka ndani ya bustani yake hiyo Eden. Ndani ya Eden kukawa na kila aina ya mti mzuri unaofaa kwa kula, unaofaa kwa kuliwa matunda yake. Na katikati ya hiyo Eden, katika hiyo bustani, akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na mti mkuu, mti wa uzima, akayeweka katikati ya hiyo bustani ya Eden. Alafu alipomaliza hizi, basi akaumba mto, akaufanya mto unaotoka ndani ya hiyo Eden, na huo mto ukagawanyika ukawa vichwa vinne, ili kuitilia bustani maji, iweze kustawi, iweze kuishi, ikawe hai. Huo mto ukatoka ukagawanyika mara 4, na mto wa kwanza unaitwa Pishoni, mto mwingine Gihon, na mto mwingine Hedekel, na mto mwingine Frat. Hii mito 4 ndiyo inayozunguka pande zote 4 za bustani ya Mungu, kwa ajili ya kutilia maji bustani iweze kustawi na matunda yapate kupatikana humo, kwa ajili ya ndege wa angani, wanyama, wadudu walukao na watambao, na wanadamu wote. Kwa hiyo mito ndiyo kitu pekee muhimu. Ni mito inayohudumia bustani ya Mungu Eden katika pande zote 4. Ndiyo maana ikawa 4, kwamba hii mito inapita kila pande zote 4 kwa ajili ya kuhudumia hii bustani ya Mungu. Mambo haya na maana gani? Kwa nini Mungu anaumba hivi?
Je, wewe unafikiria amefanya tu pasipo hekima yoyote au pasipo maana yoyote? Si kweli. Neno hili ni mafumbo ya Mungu. Neno hili ni siri ya Mungu na upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Mungu anahubiri upendo wake kwa wanadamu tangu mwanzo wa uumbaji. Mungu anahubiri neema tangu mwanzo wa uumbaji. Mungu anahubiri wokovu tangu mwanzo wa uumbaji. Mungu anahubiri namna ya watu wanavyotakiwa kuishi tangu mwanzo wa uumbaji. Leo mambo haya yote yamekwisha kutimia kwetu. Ni unabii sasa umekwisha kutimia kwetu, na ndivyo tunavyoishi na ndivyo ilivyo. Hii bustani manake nini? Hii bustani ya Eden manake nini? Hii bustani ya Eden ni kivuli, sura yenyewe ni mji mtakatifu wa Mungu, ni mji wa watakatifu ambako uko ulimwenguni hapa, yaani kanisa lililoko ulimwenguni kote, mji mtakatifu wa Mungu. Ndani yake Mungu anaishi. Eden ni mji wa watakatifu, mji wa Mungu, mji mtakatifu, kanisa lililoko ulimwenguni kote. Katika ulimwengu huu, kama tunavyojua, katika ulimwengu huu tumegawanyika. Kuna mji wa Mungu, ndani yake anaishi Mungu, na kuna mji wa kibinadamu ambao watu wanaishi, watu wa dunia hii, kwa tamaduni yao, kwa desturi yao na kwa mafundisho yao. Lakini katika mji wa Mungu wanaishi kwa neno la Mungu, wanahudumiwa na neno la Mungu, wanaishi kwa kumcha Mungu wa mbingu na nchi. Eden ni mji mkuu mtakatifu wa Mungu ulioko ulimwenguni kote. Na katika mji huu mtakatifu, katika bustani hii ya Mungu, ndani yake kuna miti mingi imefanywa, iko humo. Hii miti ndiyo inawakilisha watakatifu walioko ndani ya huo mji mtakatifu wa Mungu. Hiyo miti yote unayoiona humo inawakilisha watakatifu, wana wa Mungu, kanisa takatifu, Wakristo walioko ndani ya huo mji, na ndani ya huo mji na ndani ya hiyo bustani ya Mungu, watakatifu wa Kristo. Lakini huo mto ndani ya Eden ambao baadaye umegawanyika katika vijito vinne, huo mto ambao ukawa mito minne. Huo mto mmoja uko mto mmoja, lakini huo mto ukagawanyika mara nne kuitilia maji bustani ya Mungu. Huo mto ni Yesu Kristo mwenyewe, ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayetajwa hapa. Mto ni kivuli, sura yenyewe ni Yesu Kristo. Na hiyo mito iliyotoka kwa Yesu Kristo ikagawanyika ikawa mito minne, ndiyo injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya mji mtakatifu Eden. Kwa ajili ya Eden, injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Hivi vitabu vinne ndiyo injili kamili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hii injili nne ndiyo injili pekee inayohubiriwa na kusambazwa ulimwenguni kote. Ndiyo inaelisha watu wote, miti yote ya Eden. Ndiyo inamwagilia miti yote ya Eden, inastawi kwa ajili ya hii mito minne. Kanisa linastawi ulimwenguni kote kwa kupitia mito hii minne ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii mito minne ndiyo injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba katika yeye ikatoka mito minne. Hii mito minne kwa ajili ya kutilia bustani maji iweze kuwa hai, istawi, ndiyo injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Hii ndiyo habari njema ya Yesu Kristo.
Vitabu hivi vinne ndio vinasema kwa habari ya injili ya Yesu Kristo, tangu kuzaliwa mpaka kupaa kwake, kufa na kufufuka na kupaa kwake mbinguni. Hii ndio injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Edeni yote inamwagiliwa kwa injili hii. Injili hizi nne inastawi kwa sababu ya mito hii minne. Inazaa matunda Eden. Bustani ya Eden inatoa matunda kwa ajili ya ndege wa angani, wadudu warukao, wadudu watambaao, wanyama na wanadamu. Inatoa matunda kwa sababu ya hii mito minne ambayo Eden sasa inastawi kwa ajili yake. Watu wanatakiwa kujua hii siri ya Mungu, kwamba katika mto ikatoka mito minne. Katika mto mkuu ikatoka mito minne kwa ajili ya mji wa Mungu, mji mtakatifu wa Mungu. Daudi mtumishi wa Mungu anasema hivi katika Zaburi ya 46. Tusome mara moja. Zaburi ya 46 mstari wa 4 anasema, kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Kuna mto ambao mto huo vijito vyake vinaufurahisha mji mkuu wa Mungu, patakatifu pake na maskani pake yeye aliye juu. Hii ndiyo bustani ya Eden, kanisa lililoko ulimwenguni leo, mji mtakatifu wa watakatifu, kanisa la Mungu, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Hili kanisa na huu mji mtakatifu unamwagiliwa kwa mito minne inayotoka kwa mto mkuu Yesu Kristo. Hii mito, hivi vijito vinne ndio injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wote tunaishi, tunamwabudu Mungu kwa injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ulimwengu wanamjua Yesu Kristo kwa kupitia injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunahubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndivyo tunavyomwagilia bustani ya Mungu, ndivyo tunavyoimwagilia Eden. Pande zote za dunia, pande zote nne za dunia, injili nne inamwagilia bustani ya Mungu, na ndivyo injili ndivyo kanisa linavyostawi, ndivyo Eden inavyostawi. Miti yote inastawi kwa kupitia hivi vijito vinne. Daudi anasema kuna mto, vijito vyake vinaufurahisha mji wa Mungu, matakatifu pa maskani pake yeye aliye juu. Ndugu yangu, katika uumbaji huu unaweza kuona umeumbwa kwa namna ya pekee tu. Hiyo mito iko inapatikana leo, hata katika dunia hii hiyo mito iko inapatikana. Ukienda Mashariki ya Kati, mto Frati upo hadi leo, na mingine ipo yote. Mto Frati ukienda Iraki, ukienda Irani, hiyo mito unaikuta ipo, imepita, imezunguka hadi nyingine imepita katika nchi ya Kushi, yani Afrika. Lakini nini fumbo hili? Fumbo hili ni kuonyesha kwamba mito minne ndiyo itakayemwagilia dunia nzima, ndiyo itakayetilia maji Edeni ya ulimwengu wote, Edeni ya Mungu, kanisa takatifu, injili nne. Mungu akubariki sana kama unaelewa. Lakini katika hiyo bustani akamweka mtu mmoja ndani yake aitunze hiyo bustani. Mungu anasema akamfanya mtu, akamweka ndani yake, ndani ya hiyo Eden, ndani ya bustani yake Mungu, ambaye ndani humo, ndani ya bustani hiyo mito minne imewekwa kunyunyuzia maji, kuutilia maji Eden. Lakini ameweka na mtu atakayeitunza hiyo bustani ya Eden. Huyo mtu anawakilisha watumishi wa Mungu. Huyo mtu aliyewekwa ndani ya bustani ya Eden ili apate kuitunza, apate kuilima, huyu ndiyo mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Sasa huyu hana kitu kingine cha kufanya isipokuwa anaitunza bustani ya Mungu kwa kupitia injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na unapohubiri injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo, unamhubiri Yesu Kristo mwenyewe, na hilo ndilo neno la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kanisa linastawi ulimwenguni kwa kupitia injili nne za Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa linafurahi, kanisa linafurahia neema, kanisa linaonja upendo wa Mungu kupitia injili nne za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamewekwa ndani ya Edeni kuutunza huu mji mtakatifu, kuitunza Edeni na kuitumikia Edeni. Ndivyo Mungu alivyofanya na ndivyo Mungu alivyoamuru tangu zamani, kwamba mtumishi wake lazima ahudumie Eden kwa kupitia hii injili nne ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu akiniuliza kwa nini unahubiri kwa habari ya Yesu Kristo, nitakujibu nimefanywa kuwa mtumishi ndani ya Eden na nimepewa injili nne, ndiyo hiyo mito minne kuimwagilia Eden, kwani lazima nifanye kazi niliyotumwa. Ninahubiri kwa habari ya mito minne, ninahubiri kwa habari ya injili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Eden ipate kustawi, miti yake itoe matunda, kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wadudu walukao na watambao, kwa ajili ya wanyama na kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa hiyo Mungu akamweka huyo mtu humo aweze kuhubiri injili kwa kupitia injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ahubiri injili kwa hiyo miti yote ya Edeni, yani wanadamu wote, watu wote na watakatifu wahubiriwe injili mpaka siku atakapokuja yeye, siku ya mwisho. Hii ndiyo kazi ya huyu mtu, hii ndiyo kazi ya mtumishi wa Mungu, kuhubiri injili ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hii injili nne ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Hii ndiyo injili takatifu ambayo Mungu amewapa watumishi wake waihubiri ulimwenguni kote. Hiyo ndiyo Edeni ya Mungu. Basi kama ni hivi, watu wajue mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani? Ni yeye aliye na neno la Mungu, Yesu Kristo Bwana wetu. Huyo ndio mtumishi aliyewekwa kuitunza Eden. Siku ile Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza, kama ilivyonena katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 29, wakati Bwana wetu Yesu Kristo amekwisha kubatizwa, na siku ya pili amwona yuko na wanafunzi wake, Yohana Mbatizaji yuko na watu wake, wanafunzi wale waliokuwa wanamfuata wanajifunza kwake, akasema, akapaza sauti yake alipomuona Yesu Kristo, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anawaambia watu wote wajue, huyu Yesu mnayemuona aliyebatizwa kwangu, huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, dhambi za watu wote, dhambi za watu tangu Adamu mpaka kizazi cha mwisho. Huyu ndiye aichukuaye dhambi ya ulimwengu wote. Huyu ndiye mwana kondoo. Hiyo ndiyo sadaka ya Mungu kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya uzima wa wanadamu, kwa ajili ya uhai wa wanadamu, kwa ajili ya kuingia mbinguni. Wanadamu wamepewa neema. Sadaka ya kutuingiza mbinguni ni huyu Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Yohana anamshuhudia Yesu, anasema huyu ndio Kristo mwana wa Mungu. Kila mtu amtazamaye huyo na kumwamini huyo ameamini katika mwili na damu yake, ndiyo sadaka kwa ajili ya uzima wa milele. Huyu ana uzima wa milele. Yohana anapomtazama Yesu Kristo amebeba dhambi ya ulimwengu. Kwa njia ya ubatizo Yesu Kristo amepokea dhambi ya ulimwengu. Dhambi zangu na dhambi zako zote zilikwenda kwa Yesu Kristo, na kama maandiko matakatifu yanavyosema, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu Kristo kwa sababu amechukua dhambi ya ulimwengu, sasa anakutwa na mauti. Ni lazima akalipe deni la dhambi, mauti. Akakamatwa, akapelekwa msalabani, akateswa huko, akateswa msalabani, akapigwa mijeledi,
akatemewa mate, akapigwa ngumi, akavuliwa nguo, wakamuua msalabani. Anakufa msalabani kulipa deni la dhambi zetu. Yesu Kristo anakufa msalabani sio kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, bali kwa sababu amechukua dhambi ya ulimwengu, ya kwangu mimi na ya kwako wewe. Anakufa msalabani kulipa hilo deni la dhambi, yani mauti. Anapigwa kwa niaba yangu. Mateso niliyotakiwa niyapate mimi kwa sababu ya dhambi yangu, sasa anapata Yesu Kristo mwana wa Mungu. Anapigwa kwa niaba yangu, anapigwa kwa ajili ya dhambi yangu. Mauti ya Yesu Kristo msalabani ilikuwa ni kulipa deni la dhambi yangu. Mauti ya Yesu Kristo inakuwa fidia ya deni lile ambalo mimi nadaiwa, yani mauti, kwa sababu nilikuwa mwenye dhambi. Mauti ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kufuta jina la kwanza tulilokuwa tunaitwa. Majina ya kwanza tulikuwa tunaitwa wenye dhambi, laana na mauti. Majina yetu ya kwanza tulikuwa tunaitwa wenye dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo mauti ya Yesu Kristo msalabani inafanya kazi kufuta majina haya ya kwanza ili tupewe majina mapya ya mbinguni. Anafuta kwa damu yake, anafuta majina machafu ya kuzimu kwa damu yake ya msalaba, kwa njia ya mauti yake. Watu wanatakiwa kujua thamani iliyoje hii mauti ya Yesu Kristo. Mauti ya Yesu Kristo ina thamani kubwa kuliko fedha na mali za ulimwengu, kuliko dunia yote na fahari yake. Mauti ya Yesu Kristo kwa Mkristo ni kitu cha thamani pekee kuliko fedha na dhahabu za dunia hii, kuliko mafuta yote. Hata kama dunia nzima ina fedha na mali na utajiri wote, lakini haiwezi kufikia thamani ya mauti ya Yesu Kristo Bwana wetu, kwa sababu inafanya kazi ya kufuta majina ya kwanza tuliyokuwa tunaitwa, ambayo haya yangetupeleka katika moto wa milele, dhambi, laana na mauti. Lakini pia analipa deni, tusiwe wadeni tena. Kwa hiyo tulikuwa wadeni wa dhambi, laana na mauti. Sasa anafuta, analipa hilo deni kwa mauti yake. Yesu Kristo akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto kusema kwamba alifanywa kuwa laana, yeye asiyeijua dhambi akafanywa kuwa dhambi, ili sisi tuwe haki ya Mungu. Akazichukua dhambi zetu, akawa yeye kama mwenye dhambi, na yeye akatupatia haki yake, tukaonekana ni wenye haki, lakini sio kwa matendo yetu, bali ni haki ya Kristo tuliyopewa bure kwa neema. Kwa hiyo Yesu Kristo anakufa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Nini thamani ya kufufuka Yesu Kristo? Kama Yesu asingefufuka kutoka wafu, basi sisi tungeendelea kuwa na majina haya machafu, tungeendelea kuitwa wenye dhambi, laana na mauti. Kama Yesu Kristo asingefufuka siku ya tatu, basi sisi tungekuwa tungali katika dhambi zetu, deni lingebaki pale pale. Lakini Yesu Kristo anafufuka siku ya tatu. Hii inamaanisha nini? Kufufuka kwa Yesu Kristo ni sisi sasa kupewa au kubatizwa majina mapya ya mbinguni ya Mungu wetu mwenyewe. Mtoto akizaliwa, mzazi ndiye anayempa jina mtoto. Mtoto akisha kuzaliwa duniani, ni mzazi ndio anayetoa jina. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu Kristo ni sisi sasa tumezaliwa mara ya pili kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kufufuka Yesu Kristo, sasa tunapewa majina mapya ya mbinguni, tunaitwa wenye haki. Haki ya Mungu iko ndani yetu. Kwa mauti ya Yesu Kristo, Mungu amefuta majina ya kwanza, dhambi, laana na mauti. Kwa kufufuka Yesu Kristo, sasa sisi tunapewa majina mapya, tunaitwa wenye haki. Imeandikwa hii katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Tusome mara moja. Warumi 4 mstari wa 25 unasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Yesu Kristo anafufuka kutoka wafu ili sisi tuitwe wenye haki, tuhesabiwe haki ya uzima. Sisi tunaitwa wenye haki leo kwa mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo asingefufuka kutoka wafu, sisi tusingeitwa wenye haki, tungeendelea kuitwa wenye dhambi, laana na mauti, wana wa Ibilisi, joka la zamani. Lakini Yesu Kristo amefufuka, sasa sisi ni wana wa Mungu, wa Kristo watakatifu, wenye haki, kama inavyosema Injili katika Warumi 5, inasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu Kristo alikufa. Lakini katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 anasema kama Kristo hakufufuka, basi mngali katika dhambi yenu. Lakini kama Kristo amefufuka, ninyi sio wenye dhambi tena, bali ninyi ni wenye haki. Jina la kwanza limefutwa kwa mauti ya Kristo, na tumebatizwa majina mapya kwa kufufuka Yesu Kristo. Tusome mara moja zaidi. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17 anasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wengine. Mstari wa 20 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kama Yesu Kristo asingefufuka kutoka wafu, sisi tungebaki kuwa wenye dhambi, laana na mauti. Majina ya kwanza tungeendelea kuitwa hayo, na deni la dhambi lingekuwepo pale pale. Mauti ingetusubiri, mauti ya milele katika moto wa milele. Lakini Kristo amekwisha kufufuka kutoka wafu. Sasa sisi sio wenye dhambi tena, bali tumepewa majina mapya ya mbinguni. Tunaitwa watoto wa Mungu, watakatifu, wenye haki, wenye uzima wa milele kwa kufufuka Yesu Kristo. Injili ni tamu sana. Kama Mungu anakuongoza, basi injili ni tamu sana. Twende mbinguni. Mwamini Yesu Kristo, twende mbinguni. Maisha marefu yako mbinguni, sio hapa. Tumepewa nafasi ya kuishi hapa kwa muda mfupi, ili tumche Mungu, tumwabudu Mungu, tumshuhudie Mungu, ili tukaishi pamoja na yeye mbinguni, mahali patakatifu. Hii injili ndiyo mito minne ambayo inamwagilia Edeni ya Mungu, mji mtakatifu wa Mungu, mji wa watakatifu. Na mimi na wewe, ikiwa ni mtumishi wa Mungu, ndiyo yule mtumishi aliyoweka ndani ya Edeni, tunahudumia bustani ya Mungu. Twende mbinguni. Hii ndiyo injili watu wanatakiwa kuelewa. Tunaingia mbinguni, mahali patakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Twende mbinguni. Iamini damu ya Yesu Kristo, tumaini damu ya Yesu Kristo. Ndani ya moyo wako usiwe na neno lingine, bali ujaze damu ya Yesu Kristo. Ndani ya moyo wako usiwe na kitu kingine, bali uitukuze mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wewe unaitwa mwana wa Mungu, mwenye haki, mtakatifu, uliyehesabiwa haki, una uzima wa milele, kwa sababu unaye Yesu Kristo ndani yako. Kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako, basi injili 4 ziko ndani yako. Kwa hiyo hizi injili 4 ndiyo mito minne ambayo iko ndani yako, inamwagilia moyo wako kuelekea uzima wa milele. Huo ndio ulimwengu wa roho, kwamba unaye Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo kichwa, na katika Yesu Kristo imetoka mito minne ndani yako, ndani ya moyo wako, inamwagilia hiyo bustani, inastawi na matunda yanatoka kwa ajili ya ndege wa angani. Upendo kwa ndugu, upendo kwa maskini, kwa walio na njaa. Matunda yanatoka kwa sababu mito minne iko ndani ya moyo wako, inamwagilia bustani ya Mungu. Na kwa kuwa Kristo unaye, basi umekuwa salama. Watu wanafurahi kwako. Miti imestawi, ambao ndege wa angani wanafurahia, wadudu wa angani wanafurahia matunda yako, wanyama wa polini wanafurahia matunda yako, wanadamu wanafurahia matunda yako, kwa sababu ndani yako unaye Kristo ambaye ndiye upendo, na upendo unatoka unaenda kwa wanadamu. Huu ndio ucha Mungu.
Neno hili lilikwisha kutabiriwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na sasa ndio tunaishi kwa namna hiyo. Katika ulimwengu wa roho tunao mto mkuu Yesu Kristo, na katika huyu imetoka mito minne: Pishon, Gihon, Hedekel, Flat. Hiyo yote iko ndani ya mioyo yetu, inamwagilia mioyo yetu na tunastawi, yani injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Usisahau kukomenti kama umeelewa na kulike pia, na kama ni mara yako ya kwanza basi usubscribe. Neema na iwe kwako. Amen.